mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza, hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza, hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Ore nena na mama pokira ri na mama ina. Choma ge anyita. Amu isho modo iye angaje gogo. Atu angaje gogo iti. Ora ke amu eto no shi shuko go ro shi bile ni nyor gogo to nyora ge sin je nena ta gilen pokira ri. Ni nyor ru no na mu le ina. Ba ge ngwe ni na imi to le ngange le ina. To nyora bo gi to gina ti na. Ore bilo tu de si ai. Shomo ngishu, tale pisho. Milo tu dhani jengwa tha unamuse daini ngejaka ine, malale pisho, tale pisho. Minji miyaku noshina alebogini. Amu hata nanuara tonde nema yu hata nalebogini. Shoma ke tale pisho. Milo tu dhani baute shayina ngangila nini jengwa ale pisho. Kore shayito lari tatu angishu. Amu ngishu wake naso jayu. Nipo ngeongwa shakolwa hiyalenu. Ore tiori tena dina nuagi nogo bento ademwa poli meda mijoji esho moduogo gala imitio malai nuagi ngima aa nuaga ngima meda boy nu ngima elebe ngita ngenye ti bulolo siri anyok da do leng ninyoga nengito ngishwa ita na fomo ngishu fomo ngishu. Ore shalo ngani bo bi be ishu. Tenjo dor masai na ngishu. Ame tia kata bang na langina. Ngishu age. Ore na na kote na tejo na maya na laitori ani. Babe dende bo. Yesu babe dende bo. Aya mari. Nemelie neirinye moro nyola nyola.
yenge dare Kera nyero sana iwana ngare Sige lene moshe yo ito leo Yebori rengare renkolo nino Habala yerungani La ishe ngishu nge minke nage Kinga siye na vore nkolo nino Iyasi ninono nintaisha genu Habala rungani La ishe ngishu nge minke nage Kinga siye na vore nkolo nino Iyasi ninono nintaisha genu Lies on boy. Na jungo nganja anda subal ginyando tu langa ba marara gintai nungu sya mai se yelgere ban tuwa de ma taranya gintai kai bodulu tunjare ande nyego mai se yosungolyo madire do yalam rani lal mari da do emishe Amanyandunyane bargejo. Mejankai si bema mtu huyu meshagino tenetum ole awe peke yake tenetum ole aninyake kampanyia msaidisi wakifanana nae egaitaki engareto ni meshagino ninye Daniel after metengenezewa mtu wakifanana na wewe nejengito bera watumani linyanyu kuku shulu kinchagino taputa hapa hivi Moruja sana getile kai tene weji pog lekin chaagino Bona maltena kaoko Donta jingor tan poñe ganalo Ya na ngaria kule E gra Daniel la ngore ni Emily Ko Emily Ji kama ni wewe Nambo songe ya kwa moja Maenda na yetinyo kuja siyo tupia gen Noe zombe kine tatu Nyagis Kuni Yolo. Emily. Shirini na nne. Kwa hivyo kisomu tikita mkongwan. Biblia inasema. Nito Biblia. Kwa hiyo mwanaume atamuacha baba yake na mama yake naye ataambatana na mkewe nao watakuwa mwili mmoja. Meta erere ole menya motonye nibungare nkitoke nye nea kupukrare kususu. Sasa. Kure denari shada?
wazazi ntoiwe wakina Emily ntoiwe Emily wazazi wakina Danieli ntoiwe Danieli andiko hili linawazungumzia ninyi kwa leo sira tanegra imakentai mtu akike atamwacha baba yake na mama yake niyo wale ntitona akinwa menye ngotonye mtu wa kiume atamwacha baba yake ni mwashinya layo ni menye ngotonye atashikamana na mke wake nibu mare ngitoka nye waende pamoja niyo kuntu kumutu ayamare wenye wamelea watu mpaka wamefika na hicho bolotoa na bolotoa mathana bwana wewe kuja kuwakabidhi kagira au nation kwa unyenyekevu Aisha itajeni utati ninyi ni wazazi mliobarikiwa kwa rentenera ntoyo na mayana na sasa wale na marishata ni wakati wako tayari sasa hino ndio umesema huyu namjua yola yote yolo ni lakini hao wengine hatumuoni kaya wale yoko lopo kene mekidonga ni umemuficha muda yote isuko hiyo lenga dadu ai ni mrembo kweli yes ila umechagua itekelwa dai tobaraje sasa wala nani shada upende lazima vinyoro lazima uwape lazima vinyoro mai uhakikishie Mungu ili utabadilika na huu umati wote wewe unapata kwa kwamba unampenda mke wako jari nyora ndomo utakuwa naye na yeye utakuwa ni wakati wa shida wakati wa raha na wakati wote utaishoje utampigania na hilo si amuru ni yeye utamprotect hilo si ari utapaki mwaminifu kwake ili akuwa sifa ni katika maisha yako yote hivyo hivyo mtoto wa kike pia lazima utuambie na lazima vipi kweli kama umempenda huyo utatoa kiapo na hilo somo mbele ya kusanyiko na mbele ya madhabahu na kwamba ni huyo tu atakuwa bwana yako utampenda na injuru utamsaidia na hilo si ari wakati wa shida wakati wa raha utakuwa naye yeye tu atakuwa bwana yako ni yake leo hapo kwenye hizo hiyo unaapa wewe na nani usimamie hiyo kiapo na wewe ni mbaya utafaa kubaki milele na milele kwa Mungu kama ana umuniki katika maisha yenu yaani mshiriko leo mko na hii miaka 20 wewe na unaanisha mtakuwa na miaka 30 wewe seria na mtakuwa mnazeeka mtu yangu mabadiliko itakuwa leo tukielekea na watanona sangine Mungu ni kai bila naweza kuunaza silimu ndele ya sasukula nani bibi yako atabaki bibi yako hapo ndio mbona mtakuwa mtanona hata ni bibi nani na hata kama atasu hata nesa su ile kweli bwana yako atakuwa tu bwana yako bora unajali unaona ile bwana kama akona pesa ale neta rudia ni maana hapo ale neta lazima muwe pamoja lazima pia kuende hata kama kuna ugonjwa ale neta hapo hata kama kuna umaskini ale neta hizi nani kama kuna mvua na ale neta encha nashi lazima ujue uko na hiyo alienda ndoni na uko na bwana na yeye hata sio hivi umesikia hiyo maneno ndio maana ba kwa hivyo kuja madhabahuni lengo utuendelee ndio kama umesikia eh au na pembe yetu chao ndio kuna kuoa na njoo tukae yule jenda anajibu ambapo unaingia kwa nini shime tumeisha ndio anaondoka hello fika hapa kwa namba mbaya ndio ni kwani nani anotazi kazi kaweza ndio maisha ni kwenda ndio kaweza ndio upendo wa Yesu ni Mungu pekee sasa kwa nini kwa haya maneno kusudali sento mapa ya ni sema mimi mbona kama mimi mimi Daniel Ekasei ya leo kwa ansia leo Emily na yuko itoi nitakuchukua kama mke wangu nitakupenda nitakuheshimu nitakupigania nitakupenda
itakupenda ukiwa mzima, itakupenda ukiwa mzima, itakupenda ukigonjeka, itakupenda ukigonjeka, na siku zote utabaki katika moyo wangu. Nimekuona kama zawadi kutoka kwa Mungu. Ee Mungu nisaidie. Nimeapa mbele za Mungu na mbele ya madhabahu ya kwamba wewe nimekuchukua kama mume wangu. Nimekuchukua kuwa mume wangu, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakusaidia msaada wote unayohitaji. Nitakuwa pamoja nawe katika moyo wangu siku zote za maisha yangu. Nitakulinda, nitalinda heshima ya Ukristo. Ee Mungu nisaidie. Oh, wako na ring ya gold. Eweka kukisi ya gold. Aya, nata kueka mpiko kuhu. Kwa hivyo mbunishi. Ota kidori. Mbunu. Ndiyo hiyo. Nyara ina. Ay, imeingia sante. Aya, Emily naye. Basi, naita Emily. Naya, nataka kutuonyesha vile amempenda Daniel wake. Ugusi ni nauda hiyo wewe unaona na yule Daniel. Ndio hiyo pia ringi ya goldi. Mimi si naye. Ugusi ni ndio. Thank you. Ashoni. Umesimama. Wameniambia kwa kweli mwanzo wa vitu mmoja. Ndio kitu ni ngumu kwa nalo. Baba kwa ajili ya kwa. Ni kwa sababu ya kwa. Na kwa maombi. Kigeni ni shida kwa kitu kwa. Eh, kwa nini tutaji? Eh, ndio na roho. Na hiyo kitu ni hapo. Kwa hiyo na kigeni shamba. Kwa hivyo kwa kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo mbao lewa mbaba tina kuomba wasiwe tena wawili bali waweze kuwa kiumbe kimoja ambao wewe mwenyewe umepatanisha. Maana kilichounganishwa na Mungu hakuna mwanadamu awezaye kujitenganisha. Mungu tunakuomba uwape baraka, uwape furaha, uwape amani tangu sasa. Mahali popote watakapokuwa naishi, Mungu uwe pamoja nao. Wakikuita uitike, wasaidie na uwape faraja. Wewe ulisema ya kwamba utazaa na utaongezeke katika nchi. Leo mnapokea baraka kutoka kwa wazazi wenu, mnapokea baraka kutoka kwa wachungaji wenu. Ili kwamba mweze kuwa baraka mbele za Mungu, mweze kuzaa watoto, vijana, wasichana, mkataze familia yenu. Hii ni familia mpya ambayo leo hii inaanza. Mungu awawezeshe mweze kuanza na kuikamilisha vizuri. Mungu alinde afya zenu. Mungu alinde akili zenu. Mungu alinde kazi ya mikono yenu. Maana kupitia jasho na mikono yenu, watoto wenu watakula, watashiba, nanyi mtakuwa na furaha. Mungu akubariki mtumishi wake wewe, maana utamtumikia Mungu pamoja na mkewe Emily. Uweze kuwa kielelezo kizuri katika nyumba ya Mungu, katika ukuhani wenu. Na Mungu awafanye uwe baraka leo na hata milele.
Amen. Mali yako na mali yake sasa ni mali ya mtu. Kore, maneno kwa unu na nyana mtu kuna. Ukijaribu kugawa hii ndoa. Kore kitu yuniwara na kiyama. Utaona jambe makuni. Na hivyo lembaye ni shaka tabo. Sasa usikia. Yaku, mingi hivyo. Wana, kisheria saini hii na saini, unasaini kisheria sasa. Amula na. Wacha kimungu, kimungu tumemaliza. Mungu atawabariki atawapea mali. Ela maja tangarisho za majana. Sheria itakuwa ndama. Yes. Sasa sheria inasema mulipite pamoja. Hivyo sheria zote ndogo? Mkae pamoja. Tuko ni tenebo. Sasa, hii unasaini amri kutoka kwa Anthony Cheno. Ndio maana tuko tunacherewa, tunawasiliana na ofisi ya kanisa, na ofisi ya Anthony Cheno. Ndio washoga Anthony Cheno. Hii cheti unasaini hapa. Ndio ni saini tena. Ya, hai. Ya, kweli. Mbele ya mchana. Aya, tawe hindi. Endi lai nilero simbo yu. Kisho kutu mwana mbo oki. Na hapa tulipo. Ndiyo siku yetu. Ipo. Nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu. Kwa sare ya Bwana kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hapa kuna kumaga vizuri ya Kiswahili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe. Hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu. Na ututie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Nani ni mpofu naye? Kila mtu atege sikio na asikie. Bwana sio ni mpofu naye nabaye. Kuanzia leo. Bora utapata. Daniel si kijana. Wewe Daniel ni mara barato. Wewe ni mzee. Wewe ni nyenye tarifa yangu. Bwana atakuwa mimi. Sasa usicheze naye. Bila gata. Wewe ni baba. Wewe ni nyenye. Wewe ni Bwana. Narpa yangu. Mzee heshima ya Bwana. Enkia nkanye. Alimtengenezea Adamu mwanamke. Bora mita draga nkai Adam enkitok. Adam akasema, hii ni ubafu wangu. Hii ni wana nana nkarasi. Kwa hiyo ni nama kwa nyama yangu. Hii ngiringo ngiria ine. Ubafu kwa ubafu wangu. Na olarasi si hilo olarasi la ine. Kwa hiyo ni wakiwa uchi. Ni wang meishop. Mina shanganyi mnafaa nguo. Aingasi ya lejibigoto nkilani. Hakuna mwingine aliona aibu. Nitwale kama nyaga bila mkuruna. Sasa walikuwa mwili ambao sasa semebe. Sasa kuanzia leo. Kore iterdata. Ninyi ni mwili. Kore ntaira ro osisi nobo. Moyo
sisi nubo. Kwa amu ya shomo, shomo oleng na dolda nchana jume lakwa Negi nyanga ya shomo, yuso yuk Mara nasari jere nika, na hiru nyanga idie Negi nyanga ya shomo, kira baiti ne, kira sidain sawa sawa Endako marujo sungo lu sidain oleng tini wei Negi ncho marudomo Daniel o Emily ya mubi ya almari oko Negi tumunye ya mabo, kira shuma kino toka ya nyingi uragi Aa, nyikidogo haki shukaro ni, meneja Amu ya mga hiru tumo Mama inaji mama nemuya omelelo
Ore na mama, esiko siye. Mayo dorobara age ne jamwe shomenchan. Ewenchan oling. Negi yo negi dimana. Pasi kore sana nai. Na ngai yanga sasha na she. Ina bawa lo banji. Kore niare. Aisha na nuela mari lo lengo ido ya nashe. Aisha nda nashe sabu. Tangara ge injo yo endita te bat. Aito kai shukuru Daniel. Tangara ge ngiri ata na banji. O Lilian amoda samba esite. Itukusa ni ilu ala ala yok. Itukusa na ala lo osho lo ntuka. Itu ala yo ntoke atu menki ama na ijana. Ela kwa na le. Aisha na anga ijana sha amoni nyana ipanga. Kore tenena kwa wakin. Anka yo chine itabaya mbaba wakin. Kiasi yo kira ntunga na kake anka itabaya. Aisha nda anga shina itabaya kina majana anka yi. Ashe mamai na kore na mamana perisima. Eta mbuka wakin erenye kustokan. Neneja. Basis is Yusuf Toki. Am I wrong no toja? When I use a spirit. Hallelujah. Basis is Yusuf. Basis is Yusuf Naima. Jarita Yanganyatai, Taduwea, Munyakitata, Omra Lai Daniel, Vintitai Emily, Tangarake, Urkekun, Luto Mono Yo, Tengi Kombeshai. Dek bonu aku cakeni, ekira aku apa ijan tentang dilihat aja macam aja yang karena kai. Ayo akan naya terdorop, jere. Wenang meran ya Daniel. Naa kanga senosu, jua nyek terdorop. Wenang labar rute di sekunder nol jore lagi. Jore dalai nil meran. Basi tuombe. Mungu wetu wa mbinguni tunasema asante. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ya siku hii ambayo umetupatia Mungu wetu. Hakika wewe ni Mungu. Tumepata mengine mengi. Lakini hapa tumeandaliwa chakula ambayo ni keki. Tunapoenda kuitumia, watu wanapo kuitumia. Ewe Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba uweze kuitakasa iwe safi kwa ajili ya matumizi ya miili yao. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen.
nadhani tunafurahia wote. Mimi ni wewe. Sawa, tunaona wakilishana. Aya, wapi shangwe na vigelegele? Siku yetu ipo, ukimbo ya harusi. Kikiti tibe bila. Aya. Aya, sasa unajua tukisha kula lazima tunateremusha na kachai, soda ama maziwa. Sasa tunataka kuona vile Emily bado anamlisha mume wake kwa kinywaji. Sawa, tunaona pia waki exchange basi kulishana. Figa tu macho. Figa ya sote tufurahi. Figa ya sote tufurahi. Kia mkua wani. Wasaidizi wao, tunataka kuona Emily pamoja na Dan wakiwalisha ama hawataki kuwapea chakula. Tunataka kuona sasa wao ndio wataamua. Sawa, Dan atamlisha Eli na Emily atamlisha Scovia. Sasa wewe ni mimi. Eti? Mimi ni wewe. Ala. Wendo kwa ndani wangu. Aya, wapigie makofi mazuri. Wewe. Aya, wale kabisa. Very good. Wale kabisa. Wendo kwa ndani wangu. Eti? Kwa sasa watalisha wazazi na wazazi wa msichana ni pamoja na Emily. Tachukua hii sahani pamoja alafu tuone vile mnalisha wazazi juu wazazi wa msichana. DJ. Watawalisha kwa pamoja wazazi wetu wote. Najua wao tunaanzia baba. Kwa hivyo Dan na Emily tulishe baba kisha mama. DJ. Yara yen karo la nyani majoga munyaga ngeja imera gol yara
sida aye ya munyage nenge nyinyireri no aye ndaro banyani mbalu nyeni nadede yinyator goli no aye ndaro banyani nyarayo nyarayo aye ndaro banyani basenai myara yendwara aye ndaro banyani nero leyorwe na rejanga yenino. Nashukuru sana, thank you so much kwa sababu ya siku ya leo. Umekuwa pamoja na mimi, mfansada kile ambacho nimekuwa nikitaka. Na nashukuru sana. My lovely wife, today we are here, tutaanza familia pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na sisi, na natumai kwamba atakuwa pamoja na sisi. So I'm very very grateful. And I promise to love you all the days of my life. Nashukuru sana. Thank you. Pia namshukuru Mungu kwa siku kama hii. Namshukuru Daniel for accepting me as your wife. It has not been easy for us. Tulianza kitambo, but tunashukuru Mungu kwa kutufikisha siku kama hii. I promise to be with you. Love you, take care of you, and above all, tutaomba pamoja.